Yes, mambo vipi mtazamaji wa Ndume TV. Mimi naitwa John Justin John Alet, lakini zaidi hii ni Ndume TV, sehemu sahihi ambapo utapata habari mbalimbali za kimichezo, za kisiasa, lakini pia habari fulani hivi za burudani ambazo zitaifanya siku yako iweze kwenda fresh. Kama ndo kwanza umejiunga na sisi, hebu bonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa neno subscribe. Kwani kwa kufanya hivyo utakuwa umejikishia kupata habari, taarifa na story mbalimbali ambazo zinakuwa zimewekwa katika peji yetu ya YouTube kwa wakati sahihi. Instagram na Facebook unapatikana kwa jina moja tu la Ndume TV. Moja kati ya story ambayo imeweza kunifikia siku ya leo inawahusisha watu watatu. Hapa namzungumzia msanii Leivani, lakini pia upande wa pili anasimama Maliona, katikati tunamweka ndugu yetu huyu kutokea pale Clouds Media Group CGM, si mwingine bali ni DC wa Insta, huyu atambulika kwa jina la Mujaku. Tunamfahamu Mujaku, amekuwa ni mtu fulani hivyo kuentertain kila itwapo siku ya hii leo. Sasa Mujaku amekuja na hili. Tunafahamu ya kwamba msanii Leivani aliyokuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na mwanadada Paula. Penzi lilitaradadi kweli kweli, lakini mwisho wa siku wakabwagana. Hivi sasa Malio badi anakula utawala kwa mwanadada Paula, ambapo inasemekana ni kapu ambayo ina picha fulani hivi katika kipande cha 255. Sasa Mujaku hataki beef kati ya Malio na Leivani. Unajua Mujaku kasema nini? Ni kupitia posti ambayo ameiposti katika ukurasa wake wa Twitter, ambayo ilikuwa na maneno yasomekayo hivi. Nitaenda kunukuu kile ambacho alikiandika mtangazaji Mujaku kutokea Clouds Media Group. Nitanukuu: ni upumbavu kugombana sababu ya mwanamke. Jiulize wewe ni wangapi kwake. Mmenikwaza sana kuendekeza law ya visasi. Basata, ongeni na hao watoto, watapotea kimuziki. Wamejisahau na kuendekeza uashirati na visasi. Mwisho wa kunukuu. Bwana huyu ni Mujaku. Mujaku amekuwa ni mtu wa vituko kweli kweli. Sometime ukimchukulia kimasihara unaweza usimuelewe vizuri, lakini sometime kupitia kile ambacho anakifanya kinakuwa na picha fulani ambayo ukiangalia katika jicho fulani bila maana, jamaa anakuwa anamaanisha vitu fulani ambavyo vina ukweli ndani yake. Bwana, unahisi Maliona mwanamuziki Leivani utakuwa na bifu la kimuziki ama litakuwa ni bifu la kimapenzi? Hebu toa maoni yako kupitia sehemu ya kucomment hapo chini, na sisi tutaweza kujua kile ambacho unakifikiria kwa kile ambacho nimeweza kuletea siku ya leo. Mimi naitwa John Justin John Alet. Endelea kufuatilia Ndume TV kwa taarifa nyingi nzuri zaidi, kwa sababu mazuri yanazidi kuja. Kwa sasa nitasema bye bye.